sababu tumeshakula muda kidogo, nitaomba kwa ruhusa naibu katibu mkuu bara nimkaribishe moja kwa moja mheshimiwa mwenyekiti kwenye podium aweze kusema yale ambayo amejiandaa kuyasema, na baadaye tutakuwa na fursa ya kuuliza maswali. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nikukaribishe uweze kusema na wanahabari. Karibu sana. Ndugu waandishi wa habari za asubuhi. Siku ya Jumapili tarehe 16 tulihitimisha uchaguzi wa wabunge katika majimbo mawili ya Ukonga na Ukonga katika mkoa wa Dar es Salaam na Monduli katika mkoa wa Arusha, sambamba na kata 23 mbalimbali nchini ambazo zilifanya uchaguzi wa marudio kwa sababu mbalimbali. Leo tunawasilisha maamuzi ya kamati ndogo ya kamati kuu iliyokaa jana Dar es Salaam kutafakari mwenendo mzima wa uchaguzi ulivyokuwa, kuanzia wakati wa kuwapata wagombea, wakati wa kampeni, wakati wa kupiga kura, hadi wakati wa kujumuisha na kutangaza matokeo. Mambo kadha wa kadha yamejitokeza na yalijitokeza, na nina imani kabisa wengine wenu ambao mlikuwa pengine mko katika maeneo mbalimbali ambayo yalihusika na uchaguzi mliweza kuyashuhudia wenyewe kwa macho. Jambo la kwanza la msingi sana ni kwamba kupiga kura ni haki ya kikatiba ya mwananchi yeyote ambaye ana umri wa zaidi ya miaka 18 ikiwa mwenyewe atahitaji kupiga kura. Sheria za uchaguzi zinasema kwamba katika zoezi moja la uchaguzi mkuu mpaka zoezi lingine la uchaguzi mkuu miaka 5 baadaye, hapo katikati wapiga kura wataandikishwa nchi nzima mara mbili. Mara ya mwisho kuandikisha wapiga kura nchini ilikuwa ni mwaka 2015 mwezi wa Agosti, na hadi sasa hivi tungestahili tu tumeshaandikisha wapiga kura mara moja. Ina maana basi wote ambao wamefikia umri wa miaka 18 kuanzia Novemba mwaka 2015 mpaka sasa hivi hawajapewa haki ya kupiga kura katika maeneo ambapo kumekuwa kuna uchaguzi wa marudio. Kitendo hiki ni kitendo ambacho kinavunja katiba, kinanyima haki wananchi kupiga kura, na hatuelewi ni kwa sababu gani tume ya uchaguzi haijaanza zoezi la kuandikisha upya wapiga kura ili kuwaongezea wale ambao wametimiza sifa hizo lakini bado hawakuwa wameandikishwa kabla ya uchaguzi wa 2015. Kwa hii ni kasoro ya kwanza kubwa, kwamba tume haitekelezi majukumu yake kwa mujibu wa katiba, na ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi inahofia sana kwamba wapiga kura wengi ni vijana na vijana wengi wanaunga mkono vyama vya mageuzi. Kwa hiyo wanaona njia pengine bora ni kwa disenfranchise na kuwanyima haki ya wao kupiga kura. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, ni anomaly moja kubwa sana ambayo nimeona nizungumze katika hatua ya sasa. Jambo la pili, jambo lingine ambalo ni muhimu sana kunoti. Siku za karibuni kumetokea hujuma ambazo hazijawahi kuonekana katika historia ya chaguzi za nchi yetu. Na hujuma hizi haziji tu wakati wa kampeni. Hujuma sasa zinaanza katika hatua ya awali kabisa ya kuwapata wagombea, kiasi kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuwatumia wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wakurugenzi katika ngazi za halmashauri za wilaya na manispaa wanashiriki kuwanyima wagombea wetu kwa njia moja au nyingine
haki hata ya kuchukua fomu za kupiga za kugombea nafasi ya uchaguzi. Mfano rahisi mliosikia katika jimbo la Korogwe, ambako mgombea wetu na viongozi wa chama mbalimbali kutoka mkoa wa Tanga kanda ya kaskazini walikuwa katika ofisi ya mkurugenzi kuanzia asubuhi saa 4. Mkurugenzi akafunga ofisi akapotea, na tume Dar es Salaam makao makuu tuliwapa taarifa, lakini hawakuchukua hatua yoyote. Mwisho wa siku mgombea wa Chama cha Mapinduzi amepita bila kupigwa. Huu ni ubatili, huu ni ubakaji wa demokrasia, ni kuogopa uwanja wa mapambano, ni tabia ambayo kwa kweli inachefua. Unaweza vipi kuwanyima wananchi kwa malaki katika jimbo la uchaguzi kumchagua mwakilishi wao wanaotaka wakati sheria ziko wazi? Kwa hiyo ambacho naweza nikakizungumza ni kwamba mfumo mzima wa uchaguzi sasa hivi umegubikwa na kutokuheshimu sheria, kutokuheshimu katiba, kutokuheshimu kanuni za uchaguzi na kutokuheshimu maadili ya uchaguzi. Yaani sasa hivi katika swala la uchaguzi nchi hii tuko kwenye kitu kinachoitwa state of lawlessness, kwamba sheria tena hazina msingi, sheria hazifuatwi, haziheshimiwi na hao ambao wana wajibu wa kwanza wa kuzisimamia na kuzilinda sheria. Tumeona matumizi makubwa sana ya vyombo vya dola, kuanzia vyombo vya ulinzi na usalama kwa maana ya majeshi, jeshi la polisi, jeshi la kujenga taifa, lakini vile vile watu wetu wa usalama wa taifa wanafanya kazi ya kushiriki kuhujumu uchaguzi. Na wote hawa wanafanya kazi hii tunaita ni process ambayo tunaita ni militarization of the electoral process. Kumekuwa kuna militarization of the electoral process. Majeshi yanakusanya mikoa mbalimbali na magari ya kuwasha na magari ya kuwabeba, vitambaa vyekundu vinakuja katika kampeni, vinatisha wananchi. Wananchi wanatishwa hata kwenda kwenye uchaguzi. Sasa inakuwa kama ni vita. Uchaguzi unakuwa ni vita, wanapigwa watu, wanaumizwa watu, wanaswekwa rumande watu. Jambo hili tutalizungumza baadaye kidogo, namna ambavyo linaathiri utokaji wa watu kwenda kupiga kura, kwamba imani ya Watanzania sasa kuhusu ushiriki wao kwenye chaguzi imefifia sana. Na hii imefifia kwa sababu ya namna ambavyo wanaona sanduku la kura sio tena muamuzi wa nani awe kiongozi, kwamba nani awe kiongozi inabaki ni kauli ya Magufuli ambaye alisema kwamba anampa mtu gari, anampa mtu mshahara, anampa mtu kazi, alafu amtangaze mpinzani. Sasa ile kauli ya rais imegeuzwa sheria na watendaji wote wa serikali, kuanzia mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu wakuu, vyombo vya ulinzi na usalama, wakurugenzi, mpaka wasimamizi wa uchaguzi katika kata zetu. Ile kauli ya rais tunaiona sasa dhahiri kabisa madhara makubwa ambayo inasaidia katika kubaka demokrasia ya taifa letu. Na sisi tunamtaka rais atambue kwamba hii nchi inaongozwa na katiba, inaongozwa na sheria. Anapotoa kauli zinazokingana na katiba, zinazokinzana na sheria za nchi, rais mwenyewe anakosa uhalali wa kuwa kiongozi ambaye anaisimamia katiba aliyowapa kuilinda. Sasa katika hili la watu kukamatwa, watu kupigwa, nitoe mfano tu rais kwamba juzi katika jimbo la Ukonga kuna mawakala wetu na viongozi wa chama 23 wamekamatwa, wamepigwa, wameumizwa, wamewekwa katika kituo cha Stakishari kule Ukonga. Sasa hivi tuna taarifa kwamba wamehamishiwa katika kituo cha Central. Ni zaidi ya masaa 48 tangu wamekamatwa. Sasa tunalitaka jeshi la polisi liwaachie haraka sana viongozi wetu na mawakala wetu ambao walishikwa wakiwa katika eneo lao la utetezi wa chama, kuhakikisha kwamba haki na taratibu za uchaguzi zinafuatwa. Sasa waheshimiwa viongozi, mawakala ni haki ya kila chama. Jambo jingine lilizungumzia swala la mawakala. Mawakala wa uchaguzi ni jambo ambalo ni haki ya kila chama cha siasa. Na mawakala ndio wawakilishi wa vyama vya siasa katika eneo la upigaji kura. Na mawakala wanatambuliwa na sheria ya uchaguzi sura 343 kifungu cha 57(2) ambacho kinatambua kwamba pamoja na kanuni zake kwamba kanuni 42(1) ambayo inatambua kwamba mawakala wa vyama vya siasa watawakilishwa katika vituo, na utaratibu wa kuwapata na kuapisha mawakala unajulikana. Lakini kinachotokea karibuni,
ndio yale yaliyotokea Kinondoni. Kwa sababu ya nia ovu na dhamira ya kupiga kura za hewa, kura za batili katika vituo vya kupiga kura, wasimamizi wa uchaguzi kwa njama wanazotengeneza na Chama cha Mapinduzi wanahakikisha kwamba mawakala wa vyama vya upinzani hawafiki vituoni kwa wakati. Mawakala wanatayarisha wiki moja kabla, wanaapishwa wiki moja kabla, lakini hawapewi barua za vitambulisho, wanaambiwa watavikuta vituoni. Tulilalamika hivyo hapa Kinondoni, tukalazimika kuandamana kwenda Kinondoni kufuata viapo. Watu wakapigwa risasi, watu wakafungwa, watu tumeshtakiwa. Jambo hili limetokea tena juzi kule Ukonga. Mawakala wameapishwa, hawakupewa viapo vyao. Wale wasimamizi wote wa uchaguzi sasa hivi wanakuwa ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Katibu wa Chama cha Mapinduzi, makatibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya na mikoa ndio ambao wanapeleka wasimamizi wa uchaguzi katika vituo. Tumelalamikia tume ichukue responsibility. Sasa hawa wanakuwa ni wachezaji na wanakuwa vile vile ni wasimamizi, ni mareferee. Hapo upinzani hawezi kupata haki yake. Kwa hiyo kwenye kituo cha kupiga kura, msimamizi wa uchaguzi ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Na kada wa Chama cha Mapinduzi naye yuko kituoni vile vile. Hawa watu kazi yao kubwa ya kuhakikisha pale kwamba CCM inashinda kwa kura nyingi za kijinga. Nasema kura nyingi za kijinga kwa sababu nitawapa mifano halisi namna ambavyo watu wanafanya forgery mpaka zinachefua, kwa sababu zinakuwa tena hazina hata mantiki. Bora hata basi ufanye wizi utumie akili. Unafanya wizi ambao hauna akili, hauna mantiki, unabaka demokrasia mchana kweupe. Sasa mawakala wetu wanazuiwa kuingia vituoni kwa njia mbalimbali. Na polisi nao wanashirikishwa. Kwa sababu polisi wamesombwa mikoa yote. Wamekuja Dar es Salaam, wamekwenda Monduli na kwenye maeneo mbalimbali yenye uchaguzi. Wanatumika wao kama watu ambao wanatumia ofisi yao na silaha zao kuhakikisha kwamba matakwa ya Chama cha Mapinduzi yanatekelezwa. Na hili mmeliona baada ya Ukonga, mmemwona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akifanya sherehe na mapolisi na kujipongeza. Yaani mambo ya aibu. Yule mtu alistahili kufukuzwa kazi. Katika uongozi, utawala ambao una viongozi ambao wanaelewa maana ya maadili ya kiuongozi, yule kiongozi alistahili kufukuzwa kazi, sio kukemewa na Polepole. Yule alistahili kufukuzwa kazi. Kwa sababu watu kama wale ndio wanachafua majeshi yetu, yanaanza kujihusisha na vyama kimoja cha siasa na kuleta mtengamano katika taifa. Sasa ndugu waandishi wa habari, kama nilivyosema mapema, mfumo mzima wa kiuchaguzi ndani ya nchi sasa hivi ni kama vile haupo tena kwa sababu haufuati sheria. Kumekuwa na tatizo kubwa la wasimamizi na wasaidizi wa uchaguzi kutokujulikana mpaka dakika ya mwisho. Na kama nilivyosema, hawatakiwi wajulikane mapema ili tusipate muda wa kuweza kuwafanyia objection, yani kuzuia ama kupinga kuteuliwa kwao. Kwa sababu hawa ni makada wa Chama cha Mapinduzi wanaoletwa katika vituo kuja kusimamia chaguzi. Tuna taarifa za ndani sana kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi namna huduma zote hizi zinavyofanywa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Katika jimbo la Ukonga kulikuwa kuna vituo feki 16. Kulikuwa kuna vituo feki 16 zenye wapiga kura zaidi ya 7,000. Hivi vituo tumelalamikia kwa msimamizi wa uchaguzi, tumelalamika kwa mkurugenzi, tumelalamika tume makao makuu, wote wakitia pamba masikioni. Hakuna hata mmoja alikuwa tayari kusikiliza, kwa sababu hivi vilitayarishwa kama sehemu nyingine za kuingiza kura za wizi upande wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nimesema nizungumze haya. Tumeona namna ambavyo vyombo vya serikali ambavyo sheria ya uchaguzi inawahitaji na inatamka categorically kwamba watendaji na watumishi wa serikali, wakiwepo mawaziri, wakiwepo wakuu wa mikoa, wakiwepo wakuu wa wilaya, hawaruhusiwi kujishughulisha na shughuli zozote za kampeni. Lakini tumeona mawaziri wanakwenda kwenye kampeni wakitumia magari ya serikali, wanatoa matamko na kutoa ahadi kwa niaba ya serikali katikati ya mikutano ya kampeni. Haya mambo ni ya kibatili, hayaruhusiwi na sheria. Lakini kwa sababu tuna nchi ambayo sasa hivi ni lawlessness, watawala wameamua kutumia ubabe na nguvu ili kutekeleza azima yao ya kushinda kwa 100% kama maelekezo ya rais yalivyo wanafanya. Tumeona Waziri Lukuvi, tumemwona Makonda,
Mawaziri kadhaa wamekwenda, ma-DC wanashiriki kwenye kampeni, wanashiriki kabisa kwenye chaguzi. Na katika maeneo mengine magari ya serikali yanabadilishwa namba kutoka namba za serikali, anapewa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ayatumie. Tumekuta hali hii Monduli na nilizungumzia katika mkutano wangu hapo. Gari ya DET, mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha DC, Prado, imetolewa namba za serikali, imeandikwa namba binafsi, wamepewa kina wagombea wa Chama cha Mapinduzi na timu yake ndio wanatumia magari ya serikali. Hali kadhalika Dar es Salaam imefanyika kitu hicho. Sasa hapa hatumdanganyi mtu. Na ninyi waandishi wa habari, na nilizungumza hili, msilione kama ni Chadema ama vyama vya upinzani vinalalamika. Ni kwamba tunajenga demokrasia ambayo tunaibaka wenyewe. Matokeo yake sasa uchaguzi nchi hauna tena maana kama misingi iliyo sasa hivi. Kwamba uchaguzi haupo kwa sababu hakuna sheria. Sasa mchezo ambao sheria hazipo ni mchezo ambao hatuwezi kukubali sisi kama chama kinacholea demokrasia katika nchi yetu. Na ndugu waandishi wa habari, niliwaambia nitawapa mfano rahisi wa namna ambavyo unaweza kuona tofauti ya fomu za uchaguzi na matokeo. Kwa tathmini yetu kama chama, jimbo la Ukonga ambalo lina wapiga kura zaidi ya 300,000, waliojitokeza kupiga kura hawakuzidi watu 30,000. Lakini matokeo ya wenzetu ambayo wameamua kuyatangaza wanaonyesha kuna watu 70,000 wamepiga kura Ukonga. 88 wamepiga kura Ukonga. Hizo taarifa sio za kweli. Wastani wa watu waliojitokeza kupiga kura kwa kituo, wastani average was 50. Kituo kina watu 450, 420, wanakwenda watu 50 kupiga kura. Huo ndio ulikuwa wastani. Ikizidi sana ni 60, 40, 30. Na nitawapa data na nitawapa fomu za uthibitisho. Kilichofanyika ni nini? Wenzetu waliamua wasimamizi wa uchaguzi wawe wapiga kura. Kwa hiyo wasimamizi wa uchaguzi katika vituo vya kupiga kura, katika kipindi ambacho mawakala wa vyama vya upinzani walipozuiliwa kuingia vituoni. Na hapa niweke jambo moja bayana. Kuna vyama vya upinzani vilivyo sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Viko vyama vya upinzani ambavyo ni sehemu ama ni matawi ya Chama cha Mapinduzi. Hivi navyo vilikuwa vina mawakala. Na mawakala wake waliingia vituoni kwa kuingizwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hawa walikuwepo vituoni. Na wao walishiriki kazi ya kupiga kura kama wapiga kura. Kwa hiyo mawakala wa vyama vya siasa ambavyo sio vya upinzani, ambao ni matawi ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika vituo vyote vya kupiga kura, walishiriki kupiga kura na kuzijaza kwenye maboksi, wakati bado mawakala wa vyama halisi vya upinzani hawajaruhusiwa kuingia vituoni. Kuna maeneo machache sana ambao mawakala wetu waliweza kuwa imara na kulazimisha kuingia vituoni. Hivyo vituo ndio vituo pekee ambavyo vinakuonyesha hali halisi ya matokeo na voter turnout ilivyokuwa iko ndogo kutokana na voters apathy, yani wananchi kutokuthamini wala kuheshimu tena sanduku la kupiga kura. Hapa nitawapa mfano rahisi. Mifano michache. Tuna fomu nyingi zote, lakini nitoe chache tu kama kielelezo. Kuna kituo cha katika jimbo la Ukonga, kata ya Ukonga, kituo QTB namba 2. Wapiga kura katika kituo hiki ni wapiga kura ni 433. Waliopiga kura katika kituo hiki ni watu 25 tu. Ina maana watu zaidi ya 300, zaidi ya 400 hawakupiga kura. Na katika kura hizi zilizopigwa, sisi wamepata kura 12, Chadema wamepata kura 13.
Hii ndio hali halisi ya turnout ya wapiga kura katika jimbo la Ukonga. Nikiwapa kituo kingine, kiwanja cha shule QTB5 jimbo la Ukonga hilo hilo, kituo kina wapiga kura 433 vile vile. Waliopiga kura ni watu 23. Ina maana watu 410 hawakwenda kupiga kura. Unapigaje kura katikati ya mapolisi yamejazwa mtaa kwa mtaa, magari ya kuwasha na vitambaa vyekundu? Unakwendaje kupiga kura? Kwa fikiria, kituo kina wapiga kura 433, wanapiga kura watu 23, CCM 11, Chadema 12. Hivi ni vituo ambavyo mawakala wetu waliweza kuforce na kuingia vituoni. Kwa hiyo ule wizi wa kura ulikuwa umetengenezwa ukashindikana kwenye baadhi ya vituo. Kituo kingine ni viwanja vya wazi vya Efata A2. Wapiga kura ni 553. Waliopiga kura ni watu 54, ambako CCM wana kura 18, Chadema wana kura 36. Hii ni aibu kwamba mna kituo kinapiga kura 453, wanapiga kura watu 54, 399 hawajapiga kura. Legitimacy, uhalali wa uchaguzi huu uko wapi? Kwamba mtu unaweza ukasimama kama rais wa nchi ama kama chama kinachoongoza nchi ukasema tumeshinda sana kwa kishindo, wakati 80%, zaidi ya 85 ya wapiga kura hawajapiga kura. Na hujiulizi kuna tatizo gani? Tunakwenda kwenye kituo kingine huko kwa cha QTB6. Wapiga kura ni 435, waliopiga kura ni 24, ambapo CCM walipata kura 13, Chadema walipata kura 11. Mimi hoja najaribu kuijenga hapa, ndugu waandishi wa habari na wanachama wetu na viongozi, ni namna ambavyo turnout ya wapiga kura ilikuwa ndogo. Wastani wa watu 40-50 hapo max, wakifika 60 ndio kubahatisha. Lakini vituo vina watu 400. Tunaingia gharama kubwa, tunachapisha maballot paper mengi ya gharama kubwa, at the end of the day wala hayatumiki. Sasa hivyo vituo viko vingi. Sasa nionyeshe vituo ambavyo vina miujiza kidogo, hivyo ambavyo mawakala wetu walizuiwa kuingia vituoni. Uone hiyo turnout ilivyokuwa kubwa. Hapa kuna kituo cha Efata A1 ambacho wapiga kura walikuwa ni 453, waliopiga ni 44. Ina maana kuna watu zaidi ya 400 hawakupiga kura. Hivi ni vile vituo ambavyo viliingiza mawakala. Mawakala wetu walikuwa strong enough, wakadai kuingia vituoni na wakaingia kusimamia kura. Uwanja wa ndege, shule ya msingi, watu 69 walipiga kura kati ya watu 280 katika kituo hiki. Sasa nimesema nitawapa vituo ambavyo hivi viko kadhaa, niachane navyo, wape vile ambavyo matokeo sasa watu wetu walizuiwa kuingia vituoni. Uone tofauti ilivyokuwa kubwa. Kwa sababu common sense inakuambia kwamba trend ya uchaguzi ikiwa katika mtaa na kata hii trend zinafanana, haiwezekani kukaa kuna contrast ambayo ni more than 500%, yani tofauti kubwa kwa kiwango hicho. Common sense inakwambia trend za kiuchaguzi huwa zinakuwa ni constant. Sasa hapa tunasema nini? Kuna kituo kinaitwa Maimai Nursery School namba 2. Hiki kituo kilikuwa kinapiga kura 431. Katika kituo hiki ambako mawakala wetu walizuiwa kuingia kituoni, wamekuja kuingia kituoni saa 7 mchana. Wakati huo wasimamizi wa uchaguzi na mawakala wao ndani ya kituo wameshamaliza kupiga kura. Katika wapiga kura 431 walipiga kura watu 309. Na katika watu 900 CCM walipata watu 301, Chadema walipata wapiga kura 7. This is stupid. Yaani sio kitu cha kumdanganya mtu, tunajidanganya wenyewe kama taifa.
Kuna kituo kingine hivi na sasa nilionyesha kama mahali walikuwa mawakala. Mawakala hawakuongeza kura za Chadema wala hawakuongeza kura za CCM. Mawakala walikokuwepo, mawakala wa vyama halisi vya upinzani wameripoti kile kilichofanyika kwenye kituo. Mmeona hiyo trend. Sasa na ripoti vituo ambavyo vilikuwa havina mawakala wetu walizuiwa kuingia kituoni. Hiki kituo cha kuna Sukasi Nursery School, kata ya Zingiziwa, Ukonga. Wapiga kura walipiga 279 CCM, 3 Chadema. Kati ya wapiga kura 300 walikuwa kwenye kituo. Yaani unapiga kura 300, 279 anapigia CCM. Na watatu wanapigia Chadema. Jamani, wapiga kura 11 tu wakijitokeza kwenye kituo. Huu ndio ujinga. Hii kana tena haijawahi kutokea popote katika dunia hii. Kuna kituo kingine, Chama cha Mapinduzi kina wapiga kura 330, Chadema inapiga kura wa 9 na kafu 1. Hivi ni vituo ambavyo hivi ninavyozungumza vimechakashuliwa. Sasa ndugu waandishi wa habari, nilisema tu niwasilishe hizi kama sample tu za nini ambacho kinatokea katika chaguzi zetu. Hapo ndiko tumefikishwa na serikali ya JPM. Serikali ya Magufuli imetufikisha hapo. Hiyo CCM mpya tunayoambiwa inajenga Tanzania mpya, ndio hapo imelifikisha taifa hilo. Nisisitize kwa niaba ya viongozi wenzangu wa chama, upole ama ukimya wa vyama vya upinzani hauashirii uoga. Hauashirii uoga kabisa. Na hii tabia ya wenzetu wa Chama cha Mapinduzi kufikiri kwamba wana mamlaka na wana nguvu, wana jeshi, hawawezi kuwa na jeshi lenye nguvu kuliko raia sasa. Sasa sisi kama kamati tumekaa na kutafakari mazingira haya ya kichaguzi na tumeamua mambo 4 ya msingi ya kufanya. Kwanza nisisitize ndugu waandishi wa habari, siku zote nasema siasa ni game of dynamics. Wengine wanasema ni wenda wazimu kufanya jambo lile kwa staili ile kila siku na kutegemea matokeo tofauti. Sisi kama chama cha siasa ni chama ambacho kila wakati kinajipambanua, kinachambua mambo, kinaangalia trends, ni nini kinastahili. Tuliamini na bado tunaendelea kuamini kwamba sanduku la kura ambazo zinapigwa katika mazingira ambayo ni huru na ya haki ndio njia bora na pekee ya kuwapata viongozi halali katika ngazi mbalimbali za nchi yetu. Lakini tumevumilia na kushiriki chaguzi hizi katika mazingira magumu na maumivu makubwa sana. Tumelalamika, tumenungunika sana. Tukajitia moyo kwamba tuendelee tu kushiriki chaguzi hizi. Pengine busara itaonekana mahali. Tunaendelea kujifunza. Lakini katika kujifunza kuna mambo kadha wa kadha ya kufanya. Je, tuendelee kushiriki chaguzi hizi zilizotangazwa? Baki kuna chaguzi nyingine zimetangazwa ambazo figisu zimeshaanza tayari. Kuna uchaguzi wa Liwale, kuna uchaguzi wa kata mbalimbali 37. Sasa kule Bukoba kwa mfano, wagombea wanaoitwa ni wa Chadema wameshakwenda kuchukua fomu kwenye kata. Kwa hiyo ili watakapokwenda wagombea rasmi wa Chadema wanaambiwa fomu zimeshachukuliwa. Kumbe wamechukua tu wa Chama cha Mapinduzi. Alafu msimamizi wa chaguzi anasema hatuwezi kutoa fomu kwa Chadema, zimeshachukuliwa fomu. Huu ni upumbavu. Na sisi hatuwezi kushiriki chaguzi kama hizo. Kwa hiyo kamati ndogo ya kamati kuu imeamua hatutashiriki chaguzi zozote za ubunge au za kata zilizotangazwa chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kuna chaguzi zilizotangazwa katika kata 37 na jimbo la Liwale. Sisi kama chama hatutashiriki chaguzi hizi.
Tunaendelea kufanya mawasiliano na mashauriano na viongozi na wanachama wetu katika ngazi mbalimbali za nchi. Ni hatua gani basi instead zaidi za ziada ziweze kuchukuliwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna mambo mbalimbali ya kijinai na jinai za kikatiba kwa haya mambo ambayo yamefanywa na serikali, viongozi wa serikali, Chama cha Mapinduzi na tume ya uchaguzi. Niliongea na viongozi wa tume, nikawaambia, hivi ninyi viongozi wa tume mmekaa Dar es Salaam ndio mnaosimamia chaguzi hizi ama ni serikali inasimamia chaguzi hizi? Wakaniambia, sisi ndio tunaosimamia kutoka makao makuu Dar es Salaam. Nikaambia, wakurugenzi wenu kule ni watu wa Chama cha Mapinduzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wote ni watu wa Chama cha Mapinduzi, polisi na usalama wa taifa ndio wanaodetermine uchaguzi uendeshweje. Jaji Kaijage, mwenyekiti wa tume, hajui kinachoendelea. Mkurugenzi wake mkuu, mkurugenzi wa uchaguzi, huyu ndio mastermind anayesuka na kubariki uchafu wote unaoendelea. Athmani Kiamia. Kwa hiyo hawa watu ni wamoja, ni usharika wa kibatili ambako Kiamia, wakurugenzi ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri, kwa maelekezo ya msisitizo kutoka kwa rais, wanavunja sheria bila kujali chochote kabisa. Yaani wana impunity. Yaani unavunja sheria, they just don't care. Sasa nawaambia ninyi waandishi wa habari, msifikiri ni Chadema, it's about the country, ni nchi. Ni wewe, ni ndugu yako, ni shangazi yako, ni wananchi mtaani. Leo Ukonga wanamwakilishi ambayo sio chaguo lao. Hata kama angeshinda hizo kura chache basi, huwezi kupigiwa kura na watu 8% ya wapiga kura wote ukasema una legitimacy ya kuwa kiongozi wao. Haiwezekani. Na nchi inapokuwa na tana watu wapiga kura 10%, there's something seriously wrong. Na process ya uchaguzi ni ya kiraia, sio ya kijeshi. Electoral process ni civilian process. Lakini tunaona ni majeshi yanarundikwa na masilaha, kumbe kuna uchaguzi wa kijeshi siku hizi. Kwa sisi kama chama tunasema jopo kubwa la wanasheria wetu mbalimbali waliopo na watakaowatoa kutoka kwenye taasisi nyingine, tutaendelea kufungua kesi mbalimbali za kikatiba kupinga mfumo mzima wa uchaguzi unavyoendelea katika nchi. Tutafungua mashtaka katika mahakama kuu za kwetu, katika mahakama za Afrika Mashariki na hata katika mahakama ya Afrika. Yote haya yatafanywa na jopo la wanasheria ambalo tayari sasa hivi limeshaanza kudraft mashtaka kadhaa ambayo tunafikiri yatakuwa na faida ya kesho na kesho kutwa kwenye chaguzi za nchi yetu. 3, chama cha siasa kinahitaji kujengwa. Badala ya kupoteza nguvu zetu kubwa kwenda kushiriki chaguzi za kipumbavu hizi, nisamehe kwa lugha yangu, pengine sio lugha ya kistaarabu sana, lakini sina njia zaidi ya kuita hizi chaguzi zaidi ya kuziita chaguzi za kishenzi na kipumbavu. Chama kimeona ni vema kikaelekeza nguvu zake na nyenzo zake za watu na rasilimali katika kukijenga sana chama. Kwa hiyo tunaanza operation maalum za kukijenga chama nchi nzima. Mkiniambia mnafanya nini na mikutano imezuiwa, sitawajibu. Lakini mtambue tu kwamba tumeona tujikite kwenye kujenga mtandao kamili na chaguzi ndani ya chama kuliko kupoteza muda kwenda kwenye chaguzi ambazo matokeo yake tayari yameshapangwa. Katika ujenzi huu wa chama, siku za karibuni tutazindua vile vile sera mpya zilizoishwa za chama ambazo zitakuwa ni dira ya chama na Watanzania wote wenye kupenda demokrasia katika nchi yetu, ya kwamba chama chao Chadema kinatoka na programu gani ambazo zitaweza kuuisha Watanzania wote na wakaelewa chama chetu kinasimamia nini. Kwa ndugu waandishi wa habari, hayo ndio ambayo kwa niaba ya viongozi wenzangu kamati ndogo ya kamati kuu imeazimia jana. Kwa hiyo sisi chaguzi hizo akapiganie
Kihamia anaweza kwenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge kule Liwale kama anataka. Anaweza kwenda kuchukua fomu za kugombania udiwani Hai kama anataka. Hatuwezi kushiriki chaguzi ambazo tunajua kabisa kauli ya wananchi, mapenzi na matakwa ya wananchi hayaheshimiwi. Sasa nimalizie kwa kusema, niko kusisitiza uamuzi huu tumeuchukua kwa makini sana na kutafakari sana kwamba sisi ni chama cha siasa, tuna wajibu wakati tofauti kuweza kufikiria tumefika wapi na tufanye nini. Na nisisitize, retreat sio kusarenda. To retreat is not to surrender. Ni mkakati tu wa kivita, ni mkakati wa kimapambano. Badala ya sisi kupoteza nguvu zetu kubwa, tunaona tufanye yale mambo ya msingi zaidi ya kukiuisha chama, kwa sababu chaguzi hazipo. Lakini huko mbele ya safari, who knows? Sisemi kwamba Chadema ndio imejitoa kwenye chaguzi kabisa nchi. Hapana, sisi ni chama cha siasa. Uchaguzi ni shughuli tushiriki. Lakini hawa walio kwenye madaraka wasifikiri kwamba wana mamlaka alfa na omega, kwamba maamuzi yao ni ya mwisho na yatadumu milele. Yatavunjika tu hayo maamuzi na haki itarejea katika taifa hili. Kwa utaratibu upi, kwa mpango upi, time will tell. Ndugu waandishi, nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Niombe sasa tutoe nafasi ya maswali kwa wale ambao wana maswali. Kama una swali nitaomba unyooshe kidole. Naona mmoja, wawili, watatu, wanne. Nianze na John. Mimi naitwa John, natokea Dampia blog. Maswali mawili kama nitapata nafasi. Karibu. Swali la kwanza, Mheshimiwa Freeman Mbowe, huu uamuzi wa kutangaza kwamba mnajiondoa kushiriki uchaguzi kwa sababu ya mazingira ambayo sio rafiki na sio haki, mlishawahi kufanya na baadaye mkarudi kwenye uchaguzi, na tulipowauliza kwamba kwa nini mmerudi kwenye uchaguzi, kauli yenu mlisema kwamba chama cha siasa kinahitaji kushiriki kwenye uchaguzi hata kama kuna mazingira mabaya, ili muendelee kutambua mbinu za CCM za kuweza kuwafanyia vurugu au kuwafanyia hila ili muweze kujipanga. Sasa leo tena mmejiondoa kwa sababu zile zile ambazo mlitoa mwanzo. Je, hamuoni kwamba mnawakatisha tamaa wanachama wenu na wananchi ambao sasa wataona nyinyi mmekuwa kama vigeugeu au mnaweka mpira kwa pani? Swali la kwanza hilo. Swali la pili, kumekuwa na kelele kutoka kwa wafuasi wenu au wapinzani wenu kwamba Chadema sasa hivi inaonekana kushindwa chaguzi hizi kwa margin kubwa sana, kwa sababu uongozi uliopo ambao wewe ndio mwenyekiti umeonekana aidha kukosa mbinu mpya za kupambana na Chama cha Mapinduzi katika mazingira ambayo wewe mwenyewe unasema dola inatumika kuhakikisha kwamba CCM inaendelea kutawala. Je, jambo hili la uongozi ambao upo sasa hivi kukosa mbinu, hamuoni kwamba mna haja sasa ya kujitathmini kama chama, kama uongozi, kama shida ni kubadilisha uongozi au kubadilisha mbinu mpya tofauti na hizi za kila siku ambazo zimekuwa zikitumika, ambazo zimeonekana hazina matunda tena kwa sasa hivi? Asante. Asante. Msuya. Mwenyekiti, mimi swali langu la kwanza, nilikuwa nataka kufahamu katika ushirikiano wa hizi chaguzi zilizopita ni kutokana kwa upande fulani kwamba baadhi ya wanachama wenu ndio waliondoka wakahamia Chama cha Mapinduzi, hivyo kushiriki kwenu kulitafsiri kwamba kunafanya CCM ijipange kwa sababu wenyewe hamjakata tamaa. Je, uone uamuzi huu wa kujitoa na hiyo fununu ya kuwepo wanachama wenu hasa wabunge kwamba wanataka kujiuzulu na madiwani utakuwa rahisi zaidi, kwa sababu watajua sasa hivi nikijiuzulu
hawashiriki, nawezekana nikatangazwa mimi nikapita bila gharama yoyote, yani hakuna gharama, kwa maana sekta sasa hivi kuna bilioni kama 3 zimetumika Monduli na Ukonga, hajatoa matokeo ambayo mliyategemea. Sasa mnapoelekea mnajiuzuru na nyenye ndio washindani, hamuoni ule urahisi wa watu kujiuzuru utakuwa unaongezeka zaidi. Lakini swala la pili, mwenyekiti, kuna maneno yanasema mtaani kwamba haya yanatokea hata kama mnashindwa kwa mujibu wa takwimu mlizozitoa hapo, kuna hujuma ndani ya chama chako kwamba hata usimamizi wa hao mawakala wakati mwingine wanadili na hao watu wa CCM kwamba wanafanya Chadema, lakini baadaye wanakuwa sio sehemu serious ya kusimamia kile ambacho kinachoendelea ndani ya box ya kupiga kura. Hili labda ndani ya chama mmejitathmini kwa kiasi gani kuamini kwamba hii hali haitokei? Nashukuru. Ngambo jitambulishe tafadhali. Naitwa Bwamaka, natokea Nipashe. Kuna swali moja kwa mwenyekiti. Kwenye maelezo yako umesema kuwa kuna vyama vya upinzani ambavyo viko ni matawi ya CCM ambao wenyewe walikuwa wanakaa ndani ya chumba cha kupigia kura, walikuwa wanaingiza kura kwenye mabox kabla mawakala wao hawajafika. Naomba nikitabu hivyo vyama. Asante. Swali la mwisho lilikuwa naomba jitambulishe. Asante, mimi naitwa Khalifa Saidi, natokea gazeti la The Citizen. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulitoa tathmini ya uendeshaji wa shughuli za uchaguzi kwenye haya majimbo na kata nyingine zilizofanyika. Lakini ningependa tu uzungumzie swala ambalo mara nyingi naona mlizungumzia kuhusiana na coverage. Kwa mfano, tuna vyombo vya habari vya serikali, tuna TBC, tuna Habari Leo, tuna Daily News. Mnadhani nyinyi kama vyama vya upinzani mnapewa fair coverage? Na kama hampewi fair coverage kwenye hivi vyombo, pengine mnachukua hatua, pengine kama ku file complaint na vitu kama hivyo? Mnachukua hatua yoyote kuhusiana na unfair coverage if any kwenye hivi vyombo vya habari? Lakini umezungumzia swala langu la pili, umezungumzia swala la kuhususia uchaguzi ambazo zitafanyika kwenye jimbo la Korogwe na kata nyingine zitakazofanyika. Mwelekeo huu liwali mwelekeo huu utakwenda mpaka kwenye uchaguzi mkuu 2020 kama mazingira yaliyopo sasa hayatabadilika, au inakuwaje? Kwa sababu mmesema pia kwamba mtafungua kesi za kikatiba kupinga au kuchallenge mfumo wa kikatiba uliopo sasa. Kama hazitofanikiwa hizo kesi, na tumebaki na mwaka mmoja tu, huu mwaka 2018 2019 tuna uchaguzi mkuu kwa serikali za mitaa, hii itaenda mpaka mwaka utakaokuja wa 2020. Lakini mheshimiwa, swali langu la mwisho ili nikuache umalizie, umekuwa katika sehemu, yani you've been at the center of accusations, hususan kwa wale ambao wana cross border na sehemu nyingine factions za jamii. Watu wamekulaumu. Hata mheshimiwa Polepole jana alizungumza kwamba ukiangalia vyama vya upinzani unaona ni mtu, hakuna taasisi, hamna itikadi, na kuna haya malalamiko utumiaji mbaya wa madaraka kama mwenyekiti wa chama chako. Pengine wewe kama mwenyekiti wa chama cha upinzani au mwenyekiti wa Chadema, uliwahi kukaa chini ukatafakari ukasema, kutokana na shutuma hizi ambazo zimekuwa na muda umefika sasa mimi kwa kweli nijiuzuru hii nafasi ili watu wapumue? Ulishawahi kufikiria? Of course utasema kwamba kujiuzulu si njia ya kutatua tatizo, lakini muda mwingine unafika hakuna njia nyingine isipokuwa kujiuzulu ili kujiwajibisha mwenyewe. Tunazungumziaje hilo? Nashukuru, naomba tutoe nafasi kwa mwenyekiti kujibu haya maswali, ni mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba. Asante. Nianze na John wa Dablo. Dampia. Niseme jambo moja. Na nilizungumza awali kama ulinisikia kwa makini. Chama cha siasa sio kitu ambacho ni static. Ni kitu ambacho ni dynamic. Maamuzi yanabadilika kutokana na maamuzi ya vikao na tathmini mbalimbali zinazofanyika. Na niseme tu kwamba tumekuwa na kilio kirefu kwa muda mrefu cha wanachama wetu tusishiriki chaguzi. Lakini sisi kama viongozi tuliona ni bora zaidi tushiriki. Tumeshiriki of course, na tulizungumza awali kwamba tujifunze na wenzetu upande wa pili wanafanya nini. Tumeaona beyond any reasonable doubt kwamba tulichokuwa tunataka kukifundisha hatuna cha kujifunza tena.
Tumeshaona kwamba huu umekuwa ni utamaduni ambao wenzetu wanaoshangilia, wanaosherehekea na unashereheshwa na viongozi wenyewe wakuu wa nchi. Katika mazingira kama haya, sisi kama chama cha siasa tukibaki tumekuwa jiwe kung'ang'ania kushiriki, tutakuwa tujitendei haki. Lakini vile vile lazima tutambue chaguzi hizi zina gharama za muda, za kazi, watu wanafanya kazi. Tuna kazi kubwa vile vile za kujenga chama. Huu utamaduni wa kufanya chaguzi kila siku, ina maana chama kitakuwa hakifanyi kazi nyingine isipokuwa uchaguzi tu kila siku. Chama cha siasa ni zaidi ya uchaguzi, kinahitaji kujijenga. Na kujijenga katika mazingira ambayo hata kufanya mikutano ya kisiasa haturuhusiwi. Sasa unategemea mtafanya nini? Mnashiriki chaguzi, mnaonewa kwenye chaguzi, sheria hazifuatwi, vyombo vya dola ndio vinashiriki katika kuchakachua uchaguzi. Alafu nyinyi mnaendelea kushiriki tu chaguzi. Lazima kama chama cha siasa tutakwenda, unafika mahali unaamua na retreat, narudi nyuma tena, mnaangalia, mnaweza mkatoka tena. Na mimi sikusema kwamba tunasusia chaguzi zote hapa. Nimesema uchaguzi uliotangazwa unakata 37 na jimbo moja la uchaguzi. Kwa sababu hatuoni dalili yoyote ya kufanya marekebisho yoyote ya msingi katika hatua ya sasa. So tukasema kwa sasa hivi tunapeleka nguvu yetu kubwa katika kujaribu kukijenga chama. Swala la chama kushindwa kwa margin kubwa, waandishi wa habari saa nyingine na nyewe mtusaidie katika uchunguzi, kwa sababu ninyi tunasema ni fourth estate. Kuna mambo mengine sitegemei waandishi wa habari mje muyapate Chadema. Ninyi mko field, naona hali halisi inayotokea, naona hali ya uchaguzi ilivyo, sheria zinavyofanywa mnaziona. Kama mtategemea kwamba Chadema ndio wenye solution pekee yake, hili ni tatizo la nchi, sio tatizo la Chadema. Kukufa kwa demokrasia katika nchi hii sio faida ya Chadema au ya Mbowe, au sio hasara ya Mbowe peke yake, ni hasara yetu wote kama taifa. Kwa hiyo lazima muone hili jambo tunalolizungumza sisi ni sehemu ya tatizo lenu. Na ninyi ni waandishi wa habari, mnakwenda kwenye vituo vya kupiga kura, mnaona hali ya uchaguzi ilivyo. Alafu nimewapa takwimu za maandishi, bado nauliza mmeshindwa kwa margin kubwa. Sasa hapo ndugu yangu mimi sijui nitakusaidiaje. Kwa hiyo kwa kweli katika swala la kushindwa kwa margin kubwa katika uchaguzi ambao haukuwa huru na haki wa mazingira haya, ilikuwa ni military parade ile, haikuwa uchaguzi. Na hisia kwamba pengine tunashindwa kwa majinio kwa ajili ya mwenyekiti. Mwenyekiti alikwenda kupiga kura Ukonga, au mwenyekiti alikwenda kupiga kura Monduli. Kwa hiyo eti wameshindwa sana Monduli, kura zimeibiwa sana Monduli kwa ajili ya mwenyekiti. Kwa kila mmoja ana uhuru wa opinion, nipende kuheshimu opinion yako. Msuya anazungumza uamuzi huu wa kuto kushiriki chaguzi tutarahisisha watu kwenda Chama cha Mapinduzi. Ni hivi, watu kuhamia Chama cha Mapinduzi aidha kwa kupenda ama kwa mazingira yanayowakabili, hatuna uwezo wa kuyazuia. Hatuna uwezo. Na kila mtu akitoka lazima tafute mnyonge wake, na mimi mnyonge wa sasa hivi ni Mbowe. Kila anayehamia kule lazima anaambia Mbowe hivi. Mimi nafikiri labda Mbowe ningekuwa wiki, CCM ingeshangilia zaidi kwamba Mbowe aendelee kuwa wiki ili tuendelee sisi kushinda. Hivi kweli kuna siku CCM wanaiombea Chadema iwe imara, Mbowe awe imara na uongozi wa Chadema uwe imara ili CCM ifurahi? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wana target zao. Sasa kama wana target wenye vitu wa vyama vya siasa, mimi hawajaweza kunipata katika kona ambayo wanaweza kanifanya nikapiga magoti. Sitapiga magoti. Lakini kwamba kuna hujuma ya mawakala wa Chadema, ili sina, utusaidie pengine ndugu Msuya, labda una taarifa ya ziada ambayo mimi sina. Sisi katika chaguzi zote, wasimamizi wetu wote, hatuna taarifa yoyote kwamba eti kuna mawakala wa Chadema ambao wamefanya hujuma dhidi ya chama na kupeleka kura CCM. Ushahidi uko hapa kwenye makaratasi. Sasa sio issue ya hujuma kwa mawakala wetu. Mawakala wetu hawakuingizwa vituoni, wanatolewa kwa nguvu kwa polisi mpaka saa 7 kura bosi limeshajaa kwenye kura. Wakala hapo anafanya nini? Labda wakala akawe mpiganaji ngumi na bunduki ndo akaingia kwenye Gwamaka. Unaniuliza kuna vyama ambavyo nilisema ni matawi ya Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema, ninyi ni waandishi wa habari, sio kila kitu atakijibu Mbowe. Mimi nishawapa lead, fanyeni uchunguzi. Mimi nishawapa lead, tafuteni from other sources. Hivyo ni vyama gani? Mkitafuta mtavikuta tu hata kwenye makaratasi.
msitaki kunizushia ugomvi ambao sio lazima. Mimi nimeshawapa link. Katafuteni vyama, kuna vyama ambavyo kwa mawakala wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi. Na vipo. Ila mimi sio msemaji wao, kwa hiyo nilichokisema kitanitosha katika hatua ya sasa. Halifa anazungumza habari ya media coverage. Nyinyi ni waandishi wa habari. These are the obvious. Yaani mnauliza kitu ambacho mnakijua kwamba media haina fairness yoyote. State media, public media, TBC, 1 2 3 ngapi na radio zake na kila kitu. Zina cover Chama cha Mapinduzi throughout. Sikumbuki ni lini rally za Chadema za kampeni Monduli ama wapi zimeshawahi kuonyeshwa. Au ilikuwa mimi Buyungu ambazo zimeshawahi kuonyeshwa katika TBC. Na wanakava wale watu ambao wanawataka wao. Daily News ni gazeti la serikali, linakava serikali na Chama cha Mapinduzi masaa 24. Msafara wa Magufuli, hata bunge siku hizi aliwi covered kwa sababu watu wanaambiwa wakafanye kazi, lakini wakati huo wakufanya kazi na wakati Magufuli anatembea nchini, lakini full time zinamwangalia Magufuli. Sasa sijui watu kumwangalia Magufuli hawaendi kazini, ila kwa bunge wanakwenda kazini. Kwa issue ya media kutokuwa, hata media za binafsi, niseme ukweli, hata media za binafsi, TV za watu binafsi, magazeti ya watu binafsi, ni mangapi yanathubutu kuandika ukweli wako mnayaona? Tumejenga taifa lenye hofu. Tumejengwa kama taifa lenye hofu, waandishi wa habari mna hofu, TV zina hofu. TV za watu binafsi, ukija kuangalia TV nyingi hapa utakuta zile TV ambazo za kwenye mablog, mainstream media zote zinaogopa sasa hivi. Electronic na print media zote zinaogopa. Ni hali halisi ambayo ninyi wenyewe mnaijua. Kiasi kwamba mimi sihitaji kuirudia na kuirudia. Media imekuwa extremely biased. Kama sio biased, zinakuwa timid. Yaani zinarudi nyuma, zinaogopa kuripoti. Na ndivyo ambavyo vyombo vya habari vya watu binafsi vinafanya. Kwa hiyo sana utakuta sisi tunategemea zaidi social media. Hizi social media basi nazo ziko controlled vile vile. Lakini angalau ndio zinakuwa zina unafuu kidogo. Lakini mainstream media wote sasa hivi ni tatizo. Tunachukua hatua huwa kwa TBC kwa sababu ni shirika letu la umma. Kwa mfano kama mnaona hampewi fair coverage, mnachukua hatua. Niseme tu kwamba hatua ziko njia mbalimbali za kutumia hatua, lakini huwezi kutumia nguvu. Kama ni kulalamika na kuzungumza ndani ya bunge, nje ya bunge na watu wa TBC wenyewe tumeshazungumza sana. Sasa nasema tuna issue mbalimbali ambazo tunataka kuchukulia hatua za kimahakama. Sasa pengine hiyo nayo ni moja wapo, unaweza kuwa na shauri. Kwamba Mbowe ni center accusation, swali lako la mwisho. Hii kazi sio kazi nyepesi mnavyofikiria. Ni kazi ya ujasiri. Wala mtu asifikiri kwamba kuna faida kuwa mwenyekiti wa Chadema. Hii ni kazi, huu ni utume. Hii ni kazi yenye msalaba kweli kweli, ambayo sio kila mmoja anaweza kaibeba. Mimi mwenye mamlaka ambayo nimepewa mamlaka yangu na wanachama wangu wa chama. Akinitaka Mbowe ondoka kesho, naondoka tena vijana, na nitashangilia kabisa na sherehe. Lakini kuambiwa na watu walioko CCM kwamba Mbowe ondoka, siondoki. Asante kwa kunisikiliza. Swali langu lilikuwa ni la mwisho, lakini nimemaliza maswali. Ulizo matatu kususia liwale. Nilisema mapema kabisa kwamba kususia chaguzi zilizotangazwa. Kila jambo litaamuliwa kwa mazingira yake. Na niseme jamani, tusizungumze mambo ya namna ya kuvuka mto wakati hatujafika mtoni. Tutakapofika mtoni tutadiscuss how to cross the bridge. Lakini kwa sasa hivi tukubali tu kwamba tumejitoa katika chaguzi 37, tunaelekeza nguvu zetu katika kukiuisha na kukijenga chama chetu. Hizi kelele za Chama cha Mapinduzi kuhusu nani Chadema, nani kakimbia, huyu kakimbia, hazituondoi katika rail. Bado sisi ni very solid party, tuko very strong, na niwaambie kwamba wanaofikiria kwamba kuhama kwa baadhi ya watu katika chama hiki basi kutakifanya chama kikosi kishindwe kwenda mbele. Tambua kwamba kila anapoondoka diwani mmoja kuna wanachama kwa maelfu wanaingia Chadema. Kuna watu wengi kwenye street ambao wanaingia Chadema. Wale ambao wana moyo mwepesi wameshindwa kukabiliana na hizi siasa zenye changamoto hizi. Tunawatakia heri kwa wanapokwenda. Sisi tutaendelea. Wako wanachama wengine wengi tutawaibua tutakapofika uchaguzi mwingine ujao. Asanteni sana. Mwandishi mwenzenu Tumaini Makene, bado jeshi la polisi linamshikilia
yuko kituo cha polisi kati tangu jana asubuhi. Mawakili wamekwenda, polisi wamesema bado wanaendelea kumshikilia, wanachunguza kitu kinachoitwa chademablog.com ambayo imesajiliwa na wanachama wetu wanaoishi diaspora. Wanataka Makene atoe hizo taarifa ambazo hana, kwa sababu sio yeye aliyesajili. Kwa hiyo bado yuko kituo cha polisi Central, na nitaomba waandishi kama mnaweza kupita pale, huyu ni mwandishi mwenzenu, mfuatilie huko polisi ni kwa nini bado wanaendelea kumshikilia mpaka muda huu tangu jana saa 5 asubuhi. Baada ya kusema haya, asanteni sana. Tuwaalika tena, karibuni sana. Hoja. Nimesahau, nilikuwa naandika story.